Do street families have homes? Do they just come to town to beg? Inakuangaji? Wako na home. Street family wako na home. But home, wengi wao hawezi kaa kiamani. Like me, mi kutoka home, ni dad, alikuwa mbaya. So, singeweza kukaa huko. Akikuja melewa ni vita. So, inabidi, au neighbors wangu walinionyesha kuenda street. So, ikabidi natoroka naenda. Hata ikuja kutafuta town, tapotea kozi. Alikuwa mbaya ile akianza kupiga na hata hakuwa. Unaona, alama yake hii. Anakukata. So, kuna hiyo maisha siwezi ishi. Inabidi, wote nye tuko town kwa street. Si ati home kuna uzuri. Wengine, home kwao ni wazuri. But ile peace hakuna home. Inabidi anatoroka na rudi kwa street. Wengi wengi wale wako street si ati hawana nyumbani, ni vile labda nyumbani mambo sipo. Wengi wana yep.